Mtazamaji, tarehe 19 Novemba mwaka 2023 na kukaribisha kwenye taarifa zetu. Hujambo sijambo, shikamoo marahaba. Jina langu ni Fiona Kenga, anayenisaidia katika meza ya lugha ishara jina lake ni Josephine Ouko. Kuna mengi tumekuandalia, lakini kwanza vipasho. Ile transaction tumefanya na Saudia na UAE, leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye. Na kwenye vidokezo, Rais William Ruto asema mpango mpya wa G2G umerahisisha ununuzi wa mafuta katika shilingi ya Kenya, huku mataifa jirani yakijaribu kubuni mbinu hiyo. Hapa Lumshie wamezungukwa na maji na hata wao kufika upande ule mwingine imekuwa shida. Kwingineko, nyumba za familia zaidi ya 10,000 zasombwa na maji kaunti ya Mombasa. Washukiwa wa kupasha tohara kaskazini mwa nchi waungama na kutangaza kusitisha shughuli za kumkeketa mtoto wa kike. Karibu mtazamaji, tukutaarifu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana @Lookuptv. Tuma jina lako, rafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Rais William Ruto na viongozi wengine wa mrengo wa Kenya Kwanza leo walihudhuria ibada ya kanisa la Sotik Kaunti ya Bomet, ambapo viongozi walitoa wito kwa waumini kuwa na subra wakati Rais William Ruto anaposhughulikia masuala ya kudhibiti kupanda kwa gharama ya maisha na uchumi nchini. Aidha, viongozi hao wamemshukuru Rais Ruto kwa kuzidisha uzalishaji wa chakula nchini, huku wakitaja kuwa msimu huu wamepata mavuno zaidi na wanatazamia mipango ya serikali yenye maendeleo zaidi. Tumeweka mpango kamili ya vile tutabadilisha taifa letu la Kenya. Rais William Ruto ametaja na mpango kamili wa kuimarisha uchumi wa Kenya, kwani taifa limekuwa likielekea pabaya kufuatia madeni makubwa, hivi uchumi umeendelea kuzorota, akitaja nchi 8 tayari barani Afrika zimeshindwa kukimu madeni yake. Nimesema kazi yangu ya kwanza ni kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu nchi hii ilikuwa inaendelea kuteleza kuelekea mahali ambapo madeni ingetuzamisha mpaka tupelekwe pale watu wenye wameshindwa madeni kulipa wanapelekwa kwa mnada, pigiwe kengele. Ni mnanielewa? Nikiongea na nyinyi sasa hivi, nchi karibu 8 katika bara la Afrika hii, ya mwisho ilikuwa last week, nchi moja last week, sitaki kutaja majina, walifika hapo kwa shimo kwamba sasa wameshindwa kulipa mambo yao. Katika juhudi za kuinua uchumi wa nchi, Rais Ruto ametaja kupata bilioni 110 wiki iliyopita kutoka kwa wahisani wa wema na wafadhili, akiongeza kuwa wiki hii pia atapokea pesa zaidi kwa ajili ya mpango imara aliyoweka kunusuru uchumi wa nchi. Mumeona juzi, last week, tumepata pesa karibu bilioni 110 kwa sababu ya vile nimepanga mambo ya uchumi. Wiki hii kwa mapenzi ya Mungu, kuanzia kesho mtaona tena vile tutapata pesa ingine kutoka marafiki na waegezaji ambao sasa wameamini ya kwamba Kenya iko katika barabara ya kuokoka. Kenya haiko katika barabara ya kupotea. Akizungumzia kupanda kwa gharama ya mafuta, Rais Ruto amewaomba Wakenya kutosikiza propaganda kutoka mrengo wa Azimio, huku akielezea kuwa mpango mpya wa G2G umeimarisha ununuzi wa mafuta katika shilingi ya Kenya na mataifa jirani yanajaribu kubuni mbinu hiyo. Hiyo transaction tumefanya imesort out mambo matatu. Ya kwanza, imesort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta, number 1. Number 2, imesort out problem ya madola. Walikuwa wanahangaika
makampuni kutafuta dola kutoka benki hii ati benki ile, kwa sababu hakukuwa na mpango ya sawasawa. Serikali ya Kenya tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola. Today, all oil companies, oil marketing companies in Kenya, they buy fuel, they buy petroleum products in Kenya shillings. Na jambo la tatu ni kwamba ile transaction tumefanya na Saudia na UAE, leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye. John Matava, runinga ya Lookup. Aliyekuwa rais wa 4 wa Kenya Uhuru Kenyatta hii leo alijumuika na waumini katika kanisa la Full Gospel Church eneo bunge la Mwingi alikojiunga na Kalonzo Musyoka kwa ibada ya kanisa na hafla ya kuchangisha pesa za kukamilisha ujenzi huo. Kenyatta alichukua fursa hiyo kusisitiza kuwa yeye bado yuko Azimio, huku akiwataka Wakenya kujiunga na kutokubali siasa za kuigawanya nchi kwa misingi ya kikabila. Akihudhuria ibada ya kanisa, Mwingi aliyekuwa rais wa 4 wa Kenya Uhuru Kenyatta amekejeli serikali ya Rais Ruto kwa kutotimiza ahadi zake na kila wakati kuilaumu serikali iliyopita. Tumetishwa, tumeambiwa sijui nini, kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, najua Uhuru. Sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Kama ni namna gani? Tangu ni kuombea amani. Kenyatta leo ameshikilia kuwa yuko ndani ya Azimio, huku akiwataka Wakenya kutokubali kugawanyishwa na siasa za kikabila. Lakini nimeshukuru kuona vile viongozi wamekaa pamoja, kwa sababu mimi sifichi kusema ya kwamba pale ambapo mimi nasimamia, mimi najenga watu, mimi ni mwana Azimio. Hapa mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nilitoa msimamo wangu, nitakata msimamo wangu, kwa sababu hivyo ndivyo tulifundishwa na wale wazee ambao walitufundisha siasa. Kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika leo na kesho, sio mtu wa kuyumbayumba namna hii, ndio sisi hatuko hapa. We are where we have to stay and we are proud of it, and we are hopeful of a bright future for pahali tu. Viongozi walioambatana na Kenyatta walilaumu serikali kwa gharama ya juu ya maisha, huku wakitaka serikali kuwajibika. Na kazi ya kiongozi sio kujitetea tumbo yake. Kazi ya kiongozi ni kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na pahali ambapo tunakosea ni wakati viongozi wanatetea tumbo zao, wakati viongozi wanatumia vyeo kujitetea wenyewe. Brian Mwailu, Lookuptv. Naibu Rais Rigathi Gachagua amekerwa na mazoea ya viongozi kuzungumzia siasa za mwaka 2032, akisisitiza kuwa huu ni wakati wa kuwahudumia wananchi. Gachagua ameyasema haya akiwa kwenye ibada ya kanisa kaunti ya Bungoma. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema sharti katiba ya Kenya ibadilishwe kupitia kura ya maoni na kuongeza idadi ya kaunti kutoka 47 hadi 52. Ila amesema hajaridhia kuongezewa kwa maeneo bunge nchini. Ukweli kupata kaunti ni kibarua. Lazima tubadilishe katiba. Na lazima tuende kitu inaitwa referendum. Hiyo ndio ukweli. So mtangangana, lakini ni kibarua. Because ndio county katiba inasema they are 47. Ndio zikuwe 48, 49, 50, 51 kwenda mbele. We have to change the constitution through a referendum. Rigathi akiendelea kubebedua matatizo yanayowaathiri wa Kenya, leo hii aliwabebea wa Kenya ujumbe ufuatao. Maziwa imekuwa nyingi sana
na bei ikaanza kuteremuka. Rais wetu ameingilia hiyo maneno, ametoa pesa katika new KCC ya kustabilize bei ya maziwa. Kwa muktadha huo, Gachagua amekerwa na viongozi wanaoeneza propaganda za siasa za miaka 10 ijayo na kusema kwa sasa wanafaa kuzingatia jinsi uchumi wa taifa la Kenya utainuka. Naona wengine watu wetu wamepotea, wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only 1 year in office. How can you discuss 2032? Even 2027 is a premature debate. Si ndio? Mimi sitaki mtu anihusishe kwa hiyo debate ya 32 na nini. I am busy nikisaidia rais kufufua uchumi. Hali kadhalika, Rigathi amesema yuko na kibarua kigumu cha kukabiliana na makateli wanaosambaratisha kilimo cha kahawa. Wiki 3 iliyopita nilikuwa nimetembea Ubelgiji na nikatembea Ujerumani kutafuta soko ya kahawa, ndio niweze kuunganisha wakulima wa kahawa na wakunywaji kahawa direct. Hii vita ya kahawa ni kali sana, kwa sababu zaidi ya miaka 35 hao middlemen, hawa brokers wamekuwa wakikula jasho ya mkulima na wamezoea kukula na kukula vizuri. Sasa kutoa nyama kwa mdomo ya simba ni kibarua. Ameyasema haya katika ibada ya makanisa Mount Elgon, kaunti ya Bungoma, alikuandamwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Kenya is a multi-party democracy. Na lazima tushirikiane. Lazima tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja ili tusikije kurudi tena katika Bungoma yetu kuangaishana katika matanga. Ruga Ival, Lookuptv. Mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya imeanza mchakato wa kuweka kamera kwenye barabara katika jitihada za kuwanasa waendeshaji bodaboda na madereva wanaoendesha ala za usafiri kwa mwendo wa kasi. Kulingana na mhandisi wa mamlaka hiyo Ezekiel Fuko, ununuzi wa kamera hizo tayari umeanzishwa na mradi huo utakamilika mwaka ujao. Kufuatia kuongezeka kwa idadi ya ajali za barabara za kaskazini mwa nchi, mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini imependekeza kuwekwa kamera katika barabara kuu ili kupunguza idadi ya ajali za barabarani kwa 20%. Kwa mujibu wa mamlaka ya kudhibiti usalama barabarani NTSA, watu 1000 wameaga dunia mwaka huu. Mwendo wa kasi, kutokuwa makini barabarani na kuendesha gari dereva akiwa mlevi ni baadhi ya sababu zinazotambuliwa kuwa visababisho kuu vya ajali kutukia. Globally, the main contributor to accident is overspeeding, and it's out of that the CS of Transport and Roads directed that speed cameras be erected in various high-ranking places along the Nairobi-Nakuru Road, what we call the A8, and various places have been identified in which there is a process of trying to procure those cameras that will ensure that there is enforcement in terms of overspeeding, and we anticipate that with that measure we shall reduce accidents by 15 to 20%. Yes, as I indicated, the procurement process is in place, and we anticipate to do them within this financial year. Aidha, Ezekiel Fuko, mwanakamati wa mamlaka ya kitaifa ya barabara Kenya, anasema mamlaka hiyo imetambua maeneo hatari zote katika barabara kubwa nchini na hatua watakazochukua kupunguza ajali. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara amehofia dhidi ya ubora wa viwango vya shule za udereva nchini, akibainisha kuwa zinafaa kukaguliwa. Aidha, waendeshaji bodaboda wanaonywa dhidi ya barabara zinazoathirika na mafuriko. I think the driving schools we went to no longer exist, and if they are there, what you are taught, they don't teach anymore. The road signs, you'll see a driver just doing exactly the opposite. The road markings, when there is an Ivy Wangulu, Lookuptv. Na kwenye makala spesheli hii leo tunakutana na mkulima wa kisasa anayewezesha kuzalisha vyakula kupitia kipande kidogo cha shamba anachomiliki kwa kutumia mfumo wa kilimo asilia almaarufu agroecology. Mwanahabari wetu Disho Namanya alizuru eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, na kutuandalia
taarifa ifuatayo. In this drum for 21 days, that's 3 weeks, so the liquid will be very rich in potassium. Samuel Nderitu, mtaalamu wa kilimo, anadokeza kuwa ukulima asilia ni mfumo wa uzalishaji ambao huzingatia mwingiliano kati ya mimea na wanyama, hutengeneza upya udongo na kutumia mbolea hai katika mifumo ya kuzalisha vyakula. Crop intensive is one of the many forms of agroecology, and it targets very small holder farmers that maybe owns 1 to 5 acres of land, and farmers that want to increase their production. Hata hivyo, mabadiliko ya hali ya hewa na machafuko mengine ya kibinadamu yamekuwa tishio kubwa kwa mashamba, huku Samuel akihimiza wakulima kufanya ukulima wakizingatia mabadiliko ya hali ya hewa. One of the benefits of going organic is that, of course, climate change will have beaten climate change, because one of the thing that contributes to climate change is agricultural activities, and that is man-made. It is human activities, using lots of chemicals, using machinery that produces a lot of carbon that goes into the atmosphere, and all that. If you are able to lower the carbon emission that goes into the air from agricultural activities, then we'll have done a lot to our environment. Aidha, anadokeza kuwa ukulima asilia inapitia michakato kadhaa. So it's a process where you will use a lot of organic matter, pump it into the soil as you reduce chemical fertilizers. For example, if you have 1 acre, a farmer requires 100 kilos of diammonium phosphate, that's DAP. And for that farmer, if they want to stop gradually the use of chemical fertilizers, they'll, in the first season, use 1 bag, that's 50 kilos of DAP, and use like 2 tons of organics. Emmanuel Atamba, mwanzilishi wa shirika la Upseed, shirika linalowapa wakulima mafunzo, anatilia mkazo kauli yake Nderitu. We know that we have challenges with our food systems, that we have been unable, despite using a lot of resources in the recent past and a lot of conversations and a lot of initiatives, we have been unable to secure a meal for each and every person in the world today. According to FAO, still more than 750 million people globally are affected by food insecurity. Dishon Amanya, Lookuptv, Kaunti ya Kiambu. Naam, shukran sana Dishon Amanya kwa taarifa hiyo. Ukeketaji kaskazini mwa nchi wameapa hadharani kukomesha tamaduni kali ya ukeketaji wa mtoto wa kike. Aidha, wakisema kuwa tamaduni hiyo imekuwa ikiathiri maendeleo kwenye kaunti hizo zinazoendeleza tamaduni hiyo potovu. Sisi nimekuja hapa kwa Sauria. Sisi ilikuwa wenye natairi watoto. Nilikuwa sina natairi watoto. Kumbe sina fikiria nimefanya kazi mzuri, kumbe mbaya. Sasa sisi akakaa mpaka sinaona hiyo njia nakuwa njia mbaya. Ndio sasa simekuja hapa kusema sinataka nje yetu watoto yetu endelee mzuri. Sinataka tupa kisu kabisa, sinakuja kutupa kisu kabisa. Si akasema kisu asindwe kwa nje yetu kwa jina Yesu. Wakivi yetu akakuja kumwambia sisi maneno ya kuketa watoto si mzuri. Nimekataa kwa maana meharibu watoto wetu. Meharibu watoto wetu, ni watoto wetu hapana soma mzuri. Na mtazamaji, kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Tumefika tamati ya taarifa za usiku wa leo. Niko na arafa kadhaa hapa, lakini Rini Returns-Former akisema maeneo ya Marekani Kusini na wapata mbashara. John Yego akisema mark me present. Pablo Moja Ruiru inatazama taarifa na mshukran sana. Benson Kitinda akisema following. Kennedy Jumba Asirigwa anatazama nikiwa Likuyani Kakamega County. Naipenda sana Lookuptv. Hata sisi hapa Lookup tunakupenda, na heri ya siku ya kuwasherekea wanaume
kote ulimwenguni. Kama unatutazama wewe ni mwanaume, tunakuenzi na tunakuthamini. Naitwa Fiona Kenga, mwelekezi wangu James Momanyi. Nitakuwa navuka upande mwingine wa studio tayari kwa kipindi cha Jamii na Itikadi. Usibanduke.